as the host. Wa kuamua. Hii ni wakati wa mwisho wa kuamua. Lakini naona kana, kama mshaamua. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Odinga. Nimeona mmepita mtihani. Kura ya mwaka huu sio Raila na Martha peke yake unapigia. Unajipigia wewe mwenyewe, vizazi vyako na vizazi vijazo. Ukipigia wale hawawezi aminika, Kenya haitaweza kusimama. Saa hii tunalia bei ya unga. Na ni kwa nini? Na Rais Uhuru alisema unga iteremushwe. Kwa sababu wafisadi wamejificha kila mahali, ile pesa imepeanwa ya kuteremusha unga iko sasa kwa mifuko ya watu. Mimi nawaomba, ujue adui yako mkubwa ni ufisadi. Mfisadi anaweka pesa mfuko, unalala njaa na watoto wako. Unakufa bure ukikosa dawa. Watoto wako wanakosa elimu. Tusipopambana na ufisadi, hatutaweza kuendeleza Kenya na kuwapatia huduma. Rais mtarajiwa ako na mipango na atawaelezea yeye mwenyewe. Lakini adui mkubwa wa Kenya ni ufisadi. Na ameniambia mimi mwenyewe, mkitupitisha tarehe 6, baba amenipatia kazi ya kusimamia sheria na mambo ya kikatiba. Na kwa hivyo mkiniona muelewe ya kwamba kiboko ya wafisadi wote ni baba na mata. Hata wafisadi wenyewe wanaelewa ya kwamba mimi sicheki na sichezi masaa ya kazi. Kwa hivyo tutawafagia wote kwa njia ya kisheria. Hakuna mtu tutaonea. Hata hao wapisani wetu wanabweka bweka kila mahali, mimi nawahakikishia vile nimeelezewa na rais mtarajiwa, kila mtu atakuwa sawa chini ya sheria. Awe ni mtoto wangu, awe ni mtoto wake, awe ni ukoo, awe ni mpizani, sheria ni moja. Sisi hatuna vitisho, tutawachunga na nia yetu ni kuunganisha Kenya na kuleta huduma. Wanafika, mtatukubalia, mtupatie kura zenu. Kwa roho safi. Mnamjua kinara wangu, mchapa kazi, mpenda wa Kenya, miaka yake yote amepigania wa Kenya akiwa ndani ya serikali na akiwa wapi? Tumekubaliana kura zote ni za mama na ni za baba na mama. Sasa bila kupoteza wakati, sababu tunagojewa kule Kirigiti, yangu ya mwisho tu ni kuambia mpatie baba wale askari watamsikia. Hapa fika mpatie watu wa Azimio. Lakini goja, to welcome the 5th president of